ايه جنبه. Siasa safi, maisha poa. Hatutaki siasa chafu. Kama ni chafu, mtu akae na pesa yake. Tunataka amani. Hatutaki president atusiwe na mtu yoyote. Apewe heshima hadi miezi yake ishe. Ule ataingia pia yeye tutamheshimu vyenye ataheshimu Uhuru Muigai Kenyatta. Pia sisi wanayuthi tunataka maisha safi, siasa safi na maisha bora bila matusi. Siasa bila matusi ndio tunataka watu wa Kiambu. Hapa Kiambu tumekasirika sana kwa sababu uwezi kuja kutusi mfalme kwake nyumbani. Kutusi mfalme kwake nyumbani kwa sababu mfalme ameteuliwa tayari, na tutateua mfalme mwingine baada ya uchaguzi.
na sisi ndio tutafanya uchaguzi tarehe 9 mwezi wa 8. Kwa hivyo hatujapea mtu ruhusa kusema mimi ni Mkikuyu hata nimeade nimetumwa na Kikuyu nikatuzi rais. Hakuna mtu tumepea ruhusa wa kutuzi rais hata ni Mkikuyu. Ila kura tuko nayo ni ya Uhuru Muigai Kenyatta. Sana. Uhuru ametuonyesha njia. Alikuwa Jakarada na akatuambia yeye kwa maoni yake ameona ule mtu ataweza ongoza nchi hii kuipeleka pali alikuwa anataka kuipeleka ni Honorable Raila Amolo Odinga. Mheshimiwa Rigathi mkumbuke sana alikuwa DO. Na mjue DO wanafanyaga kazi na serikali ile hii iko. Wakati alikuwa DO tulikuwa tunaongozwa na Rais Moi. Na wakati huo ndio watu wetu walitolewa huko Rift Valley. Kabisa. Wakati huo ndio watu walitolewa eneo Subukia. Na alikuwa huko. Kwa hivyo awashane na mambo ya serikali kwa sababu tunajua ile serikali Rigathi ameongoza vile ilitunyanyasa. Na mimi ni mkaaji wa Kiambu Town. Mimi nimekuja juu nimekasirika kwa kusikia president wetu wa Kenya Uhuru Muigai Kenyatta akitukanwa na viongozi wengine. Hiyo sisi tukiwa wamama tumekataa. Tumekataa katakata kabisa. Na ndio mmeona tumefanya demonstration juu ya hiyo matusi Uhuru anatusua na wengine. Kwanza mimi ni mama mzee. Nastahili kuwa hapa nikiongea. Lakini juu ya uchungu nikikumbuka wakati ya mabambaro ile vita tulipata hatutaki kupata tena. Hatuitaki tena, tumekataa. Uhuru aheshimiwe. Aheshimiwe, tunaomba kila dunia waheshimie Uhuru Kenyatta, maana yeye ndiye kiongozi ya hapi yetu na sisi ndio tulimchagua. Maandamano ya leo ni kwamba sisi wakaaji wa Kiambu tumekasirishwa sana na bila watu wamekuja kutukana wa president huku Kiambu. Walikuta campaign zao fika na wakatukanana sana. Tunawaambia kila mtu akuje auze sera zake bila matusi. Na wakitukana rais, sisi wenyewe ni sisi tutadili nao. Demokrasia yote kwenda mahali popote nchini kufanya campaigns zake. Ile kitu haturuhusu ni yeye kuja kutukanana. Kama anajua atakuja kutukanana, ajue sisi ndio anakuta na tutadili na yeye. Yes. Uze sera zake, asikuje na matusi, asikuje na makasiriko. Kwa sababu sisi watu wa Kiambu hatupangwingwi na sisi sio watu wa kupangwa. Sisi arende tumejipanga na tunasema tutapata president.